As my God, as I deliver your heart, may you take eminence, oh my Father. Rule and super rule in our heart and our spirit in Jesus' name. Semeni amen. Andiko ambayo tumesoma imenipatia ama imenionelesha, nimeona mzuri niweza kupatia kichwa ya ujumbe wangu siku ya leo: being effective in prayers. Being effective in prayer, kuweza kuwa kamili ama kuwa na maombi ambayo iko sawa. Effective prayer, andiko ambayo tumesoma ni wakati wanafunzi wa Yesu walikuwa wamepumzika na wakauliza, mwalimu, tufunze kuomba, tufunze kuomba. Hawa ni watu walikuwa wakikaa wakihudumu na Yesu, lakini walifika pahali wakamwambia, mwalimu, tufunze kuomba. Na kila wakati mimi hufikiria na ninajiuliza, hawa ni watu waliona Yesu akiomba. Ni watu ambao Yesu mwenyewe alijichagulia ili wafanye kazi. Na ukumbuke Yesu si binadamu. Si kama vile pastor alisema, wewe utakuwa kiongozi wa kina mama, wewe utakuwa kiongozi wa kina wazee, wewe utakuwa kiongozi wa vijana. Yesu alikuwa akijua watu ambao anachagua. Alikuwa akiwajua mioyo yao, alikuwa akijua udhaifu wao. Kwa hivyo ni watu walikuwa akijua ni watu watasimama hata vita ikiwa. Lakini hawa watu hata baada ya kukaa na Yesu wanawaambia, mwalimu, tunaomba, tufunze kuomba. Na siku ya leo nashukuru sana because of the foundation ama msingi ambao mchungaji wetu ameweka siku ya leo. Nasimama hapa nikiwa na ujasiri kujua ya kwamba kweli Roho Mtakatifu ananena kuhusu maombi siku ya leo. Na Yesu akamwambia, hivi ndivyo njia mtayokuwa mkifanya wakati mnasali. Na kwa hiyo kuna vitu mbili ambazo tatu ambazo ningetaka kusema ya kwamba njia ambayo binadamu hunena na Muumba wake. Ikiwa unataka kuweza kunena na Muumbaji wako, utapitia kwa maombi. Prayer, it is only the avenue or the media that you speak with your God. Maombi ni njia ambayo utafikia Muumba wako. Ni ambayo njia ambayo utajua mawazo ya Mungu. Huwezi ukajua mawazo ya Mungu, huwezi ukajua the purpose ama kwa nini Mungu akakuumba, huwezi ukajua hatima yako pasipo kupitia maombi. Watu kwa wanalia kila wakati, kazi ile ambayo mimi nafanya, hii kazi sikuwa naipenda, yule mtu ambaye nilioa naona kama si yeye. Ni kwa sababu kuna kitu ambayo mtu hakupitia, na ndio inaitwa maombi. Na ndivyo shetani hufanya maombi ikuwe ngumu. Mchungaji alitusomea katika kitabu cha Luka, na pia vile vile mimi nilikuwa nimesoma usiku wakati nilikuwa nikiandaa ujumbe in the book of Matthew chapter 26. Ukiangalia 36 to 46, mitume walishindwa kustabiri, walilala, walishindwa kuomba kwa sababu jambo moja, shetani anajua wakati mtu wa Mungu ameomba amekuwa mshindi. But the devil makes sure hautaweza kuomba. Hakuna kitu kinakuwa ngumu kwa Kristo kama kuomba, kwa sababu ni njia pekee ya kupenya katika ufalme wa mbinguni. So that you can know, hallelujah, you can know the mind of Christ. Nakumbuka wakati 2017, wakati kulikuwa na kesi ya president
ya kuwa election haikuwa mzuri. The chief justice yule ambaye ali resign juzi alisema nataka nifunguliwe the server ili tuweze kujua kama kila kitu iko sawa. Watu wa Mungu, ili uweze kuweza kufunguliwa the server ya kiungu, the server ya kukueleza unatakikana kuendelea namna gani, lazima uingie katika maombi ili Mungu aweze kukufunulia the server of God, uweze kujua mipango ambayo alikuwa nayo kwako. Lakini shetani resist, anasema hapana, hutaingia, hutaweza kupata. But I want to say today ya kwamba Jesus amewakana na akasema ya kwamba hatutaenda na nyinyi mbinguni, mtakuwa hapa, but you are going to overcome kwa sababu nimeovercome. Aliye ndani yetu ni zaidi aliye duniani, kwa hivyo you are going to penetrate and jambo ya pili ni kupitia maombi uhusiano wako na Mungu unakuwa ni mwema. Ni kupitia maombi uhusiano wako na Mungu unajengeka. Baba Jimmy, wakati unatumia muda wako na Jimmy, uhusiano wako na mtoto yule unakuwa ni msawa. Juzi niliona wazazi wakisema ya kwamba ni kweli hatujakuwa tukijua watoto wetu. Hatujajua watoto wetu. Hatujawaelewa. Lakini hii miezi tisa tumepewa watoto wetu, tumewaelewa zaidi. Kwa nini tulipatiwa nafasi by COVID? Tuende kukaa by fire, by force. Tukae na watoto wetu, tukajua. Wengine walisema sisi hatukuwa tukijua changamoto ambazo teenagers wanapitia, lakini sasa tumeelewa ya kwamba walimu, ikiwa kuna watu wameheshimika na heshima yao ya kitambo imerudi wakati wa COVID ni walimu. Tulikuwa tukichezea walimu leverage, lakini tumejua ya kwamba walimu ni muhimu. Principal, saa hii tunawaheshimu ya kwamba tunawapatianga watoto na mnaturejeshea watoto wakiwa na nidhamu. Juzi tu watoto wamerudi shule, wengine wameanza kukatakata walimu kwa sababu watoto wamekuwa uhusiano wao na wazazi ulikuwa umeenda mbali. Lakini katika maisha ya Kristo uhusiano wako na Muumba wako unajengeka wakati unanena na yeye, na utanena na yeye wakati uko pahali unapiga gumzo. Utakuwa ukiwa na uhusiano na yeye wakati unamtafuta kwa maombi. Haleluya! Wakati unakutana na Mungu kwa maombi, unasikia uhusiano wako uko sawa. Wakati unasoma neno la Bwana, unasikia uhusiano wako uko sawa. Every time, wakati nakaa pamoja na watoto wangu, najua ya kwamba nina grow closer to them. Wanaweza kuniambia shida zao, wanaweza kuniambia baba, kuna pahali ninaumia, kuna hata kuna mahali ninaumia. Jana nakumbuka nilitoka kazini, wakati nilifika nyumbani baada ya kukunywa kikombe ya chai, kama waliniuliza baba, umeniletea kitabu, kwa sababu tumepata nafasi ya kuongea. My brother and my sister, ikiwa unataka uhusiano wako na Mungu uweze kuwa ukikua, uweze kuwa sawa sawa, lazima uingie kwa maombi. Hizi option, lazima uongee, uingie kwa maombi. Bwana asifiwe. Haleluya. Na kwa hivyo kuna mambo matano ambayo ningetaka tuangalie. Five things ya kufanya maombi yako ikuwe effective. Five things. Jambo ya kwanza, kutoka pahali tumesoma, na ujue hii ni mafunzo Yesu anapatia wanafunzi wake. Singetaka usahau ile ya kwamba ni mafunzo ama ni ombi ambayo Yesu mwenyewe alifunza wanafunzi wake.
must worship God. Hatuendi kwa tunaingia kwa Mungu tu. Lazima tuingie kwa kuabudu Baba. The Bible says, our Father who is not in heaven, hallowed be your name, thy name. With thanksgiving. Ah, me, I love when I get to the prayer.
nikiambia Mungu najua ninaumia, lakini wewe unaponya. Wewe ni mponyaji, mfalme wa falme. Msalabani ulisema yote yamekwisha. Kalvari yote uliyashinda. Even before I finish my prayer, na kuwa niko encouraged, Mungu anafanya jambo. Muinue Bwana wakati unaingia ndani ya maombi katika uwepo wake. Ya pili, be holy as he is holy. You must have a right standing before God. Wakati unaingia kwa maombi, jambo ya pili, lazima ukuwe na moyo safi. Lazima ukuwe na moyo safi. The book of 1 Peter 1 and 15 and 16 inasema ya kwamba be holy for I am holy. Wakati unaingia makatika ndani ya maombi, lazima uweze kuweka moyo wako ukiwa sawa. Moyo wako uweze kuwa umebeba mizigo, umebeba watu, na unaingia kwa maombi, inakuwa ngumu. Ambia Mungu, Baba, najua ya kwamba nimekosewa na hawa watu, lakini Baba umeniambia ni wasamehewe, umeniambia ni achilie mizigo kwako, maana wewe unaweza. Nikija mbele zako Baba, ningetaka kuwa na moyo safi. Nataka kuwa na moyo safi. Stefano wakati alipigwa na mawe alisema, Baba, wasamehe wajui watakafanyalo. Maandiko inasema mbingu ikafungika, ikafunguka. Labda mbingu zetu zimefungwa kwa sababu vile tunaingia kwa maombi, tunaingia tukiwa tumebeba mambo. Release everything to Christ. Release everything to Christ. Achilia yote kwa Yesu. Achilia yote kwa Yesu. Mtu mmoja akasema ya kwamba yule ambaye mtu beba mambo ambayo amefanyiwa kwa uzito, anayeweka kwa moyo, ni kama kuchukua poison anajiweka ndani. Kwa sababu yule alikufanyia kitu hata hayuko pale, lakini wewe bado unaendelea kuongeza kidonda, chumvi kinakuwa kikubwa. Wakati unaingia mbele za Bwana, ingia na kuomba msamaha. Ingia na kuambia Mungu, najua ya kwamba mimi ni mdhaifu, mimi ni binadamu, ni mdhaifu, lakini Baba, naomba nisamehe. Ninapokuja mbele ya kiti cha enzi, nitakaze mfalme wa falme. Kwa sababu sisi kama binadamu hukosea mara mingi, tunaweza kupoteza njia, lakini naomba Baba ya kwamba unisamehe, nioshe kwa damu yako, nitakaze. Approach God with a clean heart. Matthew chapter 5. Matthew chapter 5. And verse 8. The Bible says, blessed are the pure in heart, for they are going to see God. Moyo wako ukiwa hauko sawa, hauwezi kumwona Mungu. Wakati Daudi alikuwa akijua amefanya dhambi, aliambia Mungu, najua hata umeondoa uso wako. Psalms 51, umetoa uso wako mbali na mimi, lakini nimeomba mfalme nisamehe, nisamehe mfalme, create in me a clean heart, kwa sababu najua mimi ni mnyonge, nimefanya dhambi. And God forgave him. Kwa nini? Hakuenda na kusema mimi Mungu najua mimi ni mfalme. Alienda akijua ya kwamba I'm just human being. Mimi ni binadamu ambaye ako na udhaifu wake. Ninaomba Baba, usiondoe roho wako juu yangu. Usiondoe uwepo wako juu yangu. Nisamehe Mungu wangu. Enter into prayers with a clean heart. Number 3. Have faith. Wakati unaomba ni vyema ukue na imani. Kuwa na imani. Waibrania 11 inasema ya kwamba, na yule yeyote ambaye anaomba na anakuja mbele yangu, lazima ajue na imani, na ajue ya kwamba atapokea kwa imani. James
There's a scripture in James that says, Mungu anachukia double-minded people. Watu ambao wako na doubt. Watu ambao they are not sure ya kwamba Mungu atatenda. Watu ambao wamekuwa wamenakiliwa katika Hebrews 11 ni kwa sababu walisimama na imani. Maandiko inasema ya kwamba ingali hawakupokea kile walikuwa wameahidiwa, lakini waliona ni zaidi ile wameahidiwa. Wakakufa wakiwa na imani ya kwamba watapokea. Haleluya. Ingali sijapokea, lakini niko na imani aliyeniita ni mwaminifu kuweza kusimama na neno lake. Haleluya. Najua niliahidiwa ya kwamba hii mwaka nitafanya hivi, nitafanya vile, lakini haikutimia. Lakini utasimama useme aliyeniita ni mwaminifu kutenda zaidi aliyoniambia. Uweze kuingia kwa Mungu na imani. Imani. Kwa sababu ya imani, Abraham ikiwa bado alikuwa mzee, aliitikia ya kwamba atapata mtoto. Kwa sababu ya imani. Haleluya. Kwa hivyo haijalishi umekuwa miaka ngapi na jambo ile ambalo unatamania haijafikia. Ujue yule ambao unafuata ni mwaminifu kwa neno lake, na wakati wake ukifika atalitimiza katika jina la Yesu. Haleluya. Tuseme amen. We receive by faith. We walk by faith, not sight. Wengi ambao tume miss the point ni kwa sababu tunatembea saa zingine na macho ya mwili, si ya kiroho. Na Paulo akaambia wa Corinthians ya kwamba we walk by faith and not by sight. Hakuna kitu kinakuwa mzuri kama kutembea na imani. Kwa sababu katika hii dunia kuna all reasons za kufanya you doubt God. Wakati nani mtu anaitwa Eve aliweza kudanganywa na shetani. Aliambiwa, ni kweli Mungu alisema, ni kweli una hakika. Mungu alisema msikule hii mkate, mli matunda. Una uhakika? Kwa hivyo Eve hakudanganywa juu ya kitu kingine. Ni kwa sababu doubt ilikuwa ilijengwa katika mawazo yake. How many times tumeweza kuwekwa doubt? Hata ile kabisa ulikuwa ukijua baba Mary ya kwamba Mungu atatenda, lakini ukawekwa doubt na kasauti kalipita. Na ukasema ndani kweli hapo naona. Hapa sio hapa. The moment you create doubt, jambo inaacha kufanyika. Peter aliambiwa na Yesu, ungetaka kutembea kwa maji, tembea. Akatembea kwa imani. Na Peter hakuwa mtu hivi hivi. Alikuwa fisherman. Kwa hivyo anajua mtu akitembea kwa maji, you can do what? You can sink. Lakini wakati aliona Yesu akitembea, akasema hata mimi naweza tembea, kuja. Lakini wakati alikumbuka ya kwamba ako kwa maji, akasahau the focus to Christ, akaanza kusink. May you be saved from any doubt in the name of Jesus. And may you receive the faith that you need to walk in this world in the name of Jesus. Hallelujah. Number four. Nakimbia kwa sababu ya wakati. Number four. Maombi lazima isimame kwa neno la Bwana. Pray with the word of God. Pray with the word of God. Kwa nini niseme hivyo? John chapter 1 verse 1. John chapter 1 verse 1.
Maandiko inasema namna gani? In the beginning was the word, and the word was with God, and the word was God. He was with God in the beginning. Haya. Sasa hapa hivi nataka kufukua mwalimu wa hesabu. Mwalimu wa nini? Wa hesabu. Mwanzo kulikuwa na neno. Na neno lilikuwa equals to God. Bwana asifiwe. Tukisema ya kwamba neno lilikuwa mwanzo, na neno lilikuwa na Mungu, na neno lilikuwa Mungu. Kwa hivyo wakati naomba na neno, ninaomba na Mungu. Bwana asifiwe. Wakati nimetaja neno la Bwana kulingana na maandiko, ninataja Mungu. Ikiwa unataka maombi ya ushindi, maombi ya ushindi ni wakati umeomba na neno la Bwana. Wakati unaambia shetani, I shall not die but live to declare the goodness of the Lord, ya kwamba mimi sitafa lakini nitaishi nitangaze ukuu wa Bwana. Mungu umeniambia ya kwamba sitakuwa nyuma lakini nitakuwa nikiongoza. Wewe Baba ni wewe umesema wakati wangu ukifika nitapokea baraka zangu. Una mention the power of God. Mawakili kila wakati kuna kesi wanasema constitution imesema, hii imesema, na wakati jaji anafanya hukumu anasema tumekufunga kwa sababu ya constitution hii na hii. Wakati watu wa Mungu tumesimama na neno, unaanza kuwa mshindi, unaanza kuwa na effective prayers. Jambo tatu ambalo ni lazima tuombe na neno, ya kwanza ni kuwa neno ni Mungu. The word is God. Wachawi wana miungu yao. Wengine wanaenda kwa milima. Wengine wanaomba na miungu ya nyota. Wengine wanaomba na miungu ya maji. Wengine wanaomba na miungu ya jua. Lakini sisi tutasimama na neno la Bwana. Ambao hii neno maandiko inasema ya kwamba it is forever settled in heaven. Kwa hivyo wakati nasimama na neno, najua ya kwamba mimi ni zaidi ya mshindi katika jina kuu la Yesu. Wakati nimesimama na neno, najua nimesimama na upako wa Roho ambao ni neno la Bwana. Nikisimama na neno, najua Mungu ako nyuma ya neno lake ili aweze kulitimiza. Bwana apewe sifa. Maandiko inasema ile book of Isaiah 51 ya kwamba neno lake ambao amelitoka katika kinywa chake haitamrudia juu kabla halijafanya kazi yake. Wakati umejua neno, maombi yako inaanza kuwa na nguvu. Na ndivyo maandiko inasema ya kwamba Joshua akaambiwa, hii agano, hii neno lisitoke kinywani mwako. Meditate on it day and night. Na wakati umefanya yale, basi utaweza kufanikiwa. The word of God. Jambo ya pili kwa nini tuombe na neno la Bwana ni kwa sababu hili neno Bwana ameliinua kuliko jina lake. Jambo la tatu kwa nini tuombe na neno ni kwa sababu litaweza kutimiza the agenda Mungu aweza kulipatiana. Litatimiza the purpose. Kwa nini tuombe na neno ni kwa sababu Mungu ameinua hili neno na ni lazima alifuate litimike. Kuna kitu kimoja pahali pamoja nilisoma ya kwamba wakati umetumia neno la Bwana ukiomba na uhusiano wako uko sawa na Mungu, Mungu atatimiza ile maombi. Kwa nini? Ni neno lake, na hawezi akagairi neno lake. In other words, the integrity of the word of God, it is too expensive.
uhakika wa neno la Bwana ni wa gharama ya juu zaidi, hawezi kuchezea. Kwa hiyo saa zingine tunakosa kujibiwa maombi because we are not okay with God. Tuingia kwa Mungu with an attitude, mambo yetu hayakuwa sawa na Mungu, njia zetu haziko sawa. Kwa hiyo hata Mungu hawezi kutimiza the promises in his word. And the whole thing ni kwa sababu in his word imani yetu inakuwa. The Bible says in the book of Romans chapter 10:17 ya kwamba imani yetu inakuwa kwa sababu ya word. Consequently, faith comes from hearing the message, and the message is heard through the word of Christ. Imani yetu inakuwa wakati tumesikia neno. Kwa hivyo mtu wa Mungu, my brother and my sister, ni vyema uweze kuingia kwa neno. Sikiza neno, litaje kwa mdomo wako, litaje katika shughuli zako. Wakati unaona jambo linakulemea, litajie neno la Bwana. The book of Psalms 119, Daudi anasema ya kwamba neno lako nimelificha ndani yangu nisiweze kukukosea. It is the word that can make you to have effective prayer. The book of Ephesians chapter 6, that when we are talking of the armor of God, inasema ya kwamba, and take your spiritual sword, which is the word of God. Wakati umesimama na unaomba na neno la Bwana, I can guarantee you it will be effective. My final thing, pray without ceasing. Uombe bila kukoma. Na nikitaka tuweke the book of Hebrews chapter 5 and verse 7. Hebrews, during the days of Jesus' life, during the days of Jesus' life on earth, he offered prayers and petition without cries and tears to the one who could save him from death, and he was heard because of his reverent submission. Ebweka Kiswahili, ningetaka kila mtu apate hii. Yesu alipokuwa anaishi hapa duniani kwa kilio kikuu na machozi, alisali na kumwomba Mungu ambaye alikuwa na uwezo wa kumwokoa kifoni, naye alisikilizwa kwa sababu ya kumcha Mungu. Kuna another version inasema ya kwamba, hey my brother, hemere Kristo aturago kode ni aho yana na baida kai agekaya na mage age itana maidori ni tono nowe okia hotire kumuhonokia ama utege kuoine na kenei mwiruo ni ngai ni ono wa kwenyihia na kwerutera gwake. Kuna ingine ilinifurahisha sana, ilisema ya kwamba wakati ilifika wakati wa kusulubiwa.
akafundishwa akaambia wanafunzi wake, let us go to Gethsemane, tuweze kulilia Mungu kwa sababu wakati umefika. Mambo ambayo shetani ametupangia ni makali, na anataka hatima zetu zikufe, watoto wetu wakufe, tuende kufufuka kabla ya wakati wetu. How much more are we supposed to cry to God? Paulo anaambia Thessalonians, in the book of 1 Thessalonians and actually Thessalonians 5:16 and 17, ya kwamba ombeni bila kukoma. Ombeni bila kukoma. Kwa sababu kuna majaribu ni mengi. Vita ni mingi ndugu zangu. Vita ni mingi kwa Wakristo. Lakini wale ambao wataomba wataweza kumshinda shetani. Wale ambao wataomba watakuwa na uhusiano mwema na Mungu wao. Wale ambao wataomba watafunuliwa mambo ya mbinguni. Wale wataomba watakuwa zaidi ya washindi in Christ Jesus. The book of Daniel, from chapter 1 to the last chapter, it is a record of a man who was valiant in prayers. Hakuna pahali tuliambiwa Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa na kesa ya kuweza kukula na kukunywa. Hatulikuambiwa pahali walikuwa na mkesha wa kuimba, na sisemi kuimba ni vibaya, lakini maandiko inasema walikuwa wakikesha wakiomba. Bwana asifiwe. Ikiwa unataka kushinda majaribu ya hii dunia, lazima utafute Mungu. There is no other way. Can we read the last verse that I'm going to read in the book of Daniel chapter 6? Ndio itakuwa somo langu la mwisho. The book of Daniel chapter 6. Chapter 6. And verse 20. When he came near the den, he called to Daniel in an anguished voice, Daniel, servant of the living God, has your God, whom you serve continuously, been able to rescue you from the lion? You were getting swine. Ilipofika karibia, ilipofika karibu, akamwita Danieli kwa sauti ya huzuni, Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayetumikia daima ameweza kukuokoa na simba hapa? Mitego ile ambayo adui ametuwekea ni mingi, kama vile Danieli alipangiwa na watu wakubwa katika serikalini, lakini kwa sababu Daniel alikuwa mtu wa maombi, mtu ambaye alikuwa akitafuta Mungu, maandiko inasema hapo chini ya kwamba alisema, Mungu ambaye mimi huita amenitumia malaika, kwa hivyo simba hawezi kuniguza. Ingawa simba walikuwa na njaa, lakini hawakuweza kumdhuru Danieli. Kwa nini? Danieli alikuwa mtu wa maombi. Maombi inatuokoa katika mitego ya mwindaji. Maombi inatuokoa katika magonjwa. Maombi inatuokoa kutoka hasara ambazo shetani anaweza kutufanya tukue nazo. Maombi inatuokoa katika mishale ya mwindaji. Maombi, it is the powerful tool ambayo Kristo anahitaji. Finally, I want to tell you this. John Hay, mtumishi wa Mungu ambaye napenda sana, siku moja akasema, shida si kutojibiwa maombi, shida ni kwamba maombi haijafanywa. Zinatika iko hapo sokia mahoya, zinaniate mahoya matire mara hoyo. If you can have time to pray, God has time to answer your prayer. Ikiwa unaweza kuwa na nafasi ya kuomba na kumuita Mungu, Mungu akona nafasi
ya kukujibu. Mambo matano ambayo tumesema. We must worship God. We must get to God in a clear and a good standing before Him. We must have faith when we are praying. We must proclaim and declare the word of God wakati tunaomba. And the last one, we must pray without ceasing. Wakati watu wa Mungu tumefanya vile, I can guarantee you ya kwamba maombi yako itajibiwa. Nataka nimuite mchungaji wetu.